Mtazamaji, Nairobi hakukaliki tena. Waswahili hawakukosea waliponena, mgala muue ila haki yake mpe. Rais William Samoei Ruto anaendelea kujipata taabani baada ya vuguvugu la GEN Z kufika katika mji huu wa Nairobi na kuteka over CBD wakiwazidi maafisa wa polisi nguvu. Ni wengi waliwaona kama wanyonge, wadhaifu, wasiokuwa na nguvu, lakini mwisho wa siku vijana hawa wameonyesha kwamba umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Wana ukakamavu, wana ujasiri na wanajiamini. Kwa hiyo wameambia Zakayo Marais William Samoei Ruto ashuke ama wapande, na mambo ni mawili tu: atekeleze ahadi alizowapa wakati wa kampeni, arudishe Linda Mama program, school fees reduce, VAT kwa mafuta atoe, na vile vile hakikisha maafisa wa polisi walio waua wenzao kikatili kinyama wamechukuliwa hatua za kisheria, na aache kuteka waandamanaji nyara. Ndizo taarifa za hivi sasa, toa maoni yako hapo kwenye